Sitasahau kipindi fulani tulikuwa Dodoma miaka fulani ile ya nyuma. Kuna jamaa mmoja alifanya dhambi fulani mtumishi wa Mungu. Alitengwa pale ndugu yangu. Yule ndugu alipiga magoti alikuwa kama nyuma kule. Alitengwa. Akaambiwa tangu leo utasimama huduma, utafanya hiki mpaka hapo utakapothibitisha kwamba umekaa vizuri. Yule ndugu alilia. Aliomba msamaha, alilia, alitembea kwa miguu, alitembea kwa magoti kuanzia kule nyuma mpaka wapi? Mpaka madhabahuni. Akimlilia, akilia, jamani naomba mnihurumie. Mungu Baba, nisamehe. Ninaomba watumishi wenzangu. Hamna. Hamna. Mpaka hapo kama tulivyosema. Kiongozi wa jimbo hakikisha huyu mtu amesimama huduma yake. Amen. Tulipotoka pale kwenye kile kikao, wanamnyanyapaa hata kumpa Bwana sifiwe hivi ndugu habari. Yaani kama vile wataambukizwa sifugo ni gani. Yule ndugu alikaa peke yake, tukamaliza ule mkutano. Tulipotoka kule na kabila alikuwa ameshatengwa, ndugu hana ushirika. Akahamia dini nyingine. Akahamia nini? Dini nyingine. Alipohamia kule, basi kule akampokea mtumishi wa Mungu, karibu. Tufanye kazi. Akafanya kazi huko. Bwana asifiwe sana. Ushirika ni kitu cha thamani sana wapendwa. Haleluya. Uhusiano ni kitu cha thamani sana ndugu zangu wapendwa. Na uhusiano wa kweli unaimarishwa kwa kukubali kuteseka kwa ajili ya ndugu yako. Ndugu amenikosea. Ndugu amefanya kitu ambacho sio kizuri. Ninamvumilia. Ndugu amefanya hiki na hiki. Ninamkemea, ninamuonya. Hataki. Ninamvumilia. Mungu atashughulika naye. Maana kisasi ni cha nani? Kisasi ni cha Bwana. Na Mungu akilipa kisasi huwa analipa kweli kweli. Analipa kweli kweli. Mungu hajui kulipa kama sisi. Mungu yeye ana njia zake za kulipa. Kama namwona ndugu yako ni adui. Juu ya adui ni bila nasema nini? Adui mpende, akiwa na njaa mfanye nini? Mlishe. Alafu muombee. Hivi adui kweli unaweza kumwombea mtu amekufanyia vitu kama hivi? Amekufanyia uovu. Unaweza kumwombea? Kuna siku moja miaka ile ya nyuma, kuna ndugu yangu mmoja alinikosea. Alikuwa ni mzee wangu wa kanisa. Tukakaa pale kanisani. Mke wake alikuwa na tabia za ajabu sana. Paka waganga wa kienyeji alikuwa anaenda. Anatafuta madawa kujitibu, sijui kufanyaje. Na anajua sheria za walokole, si ndio? Kabidi nianze kumchukulia hatua za kinidhamu kama mchungaji. Ah, yule ndugu akaona hapana. Akahama. Akahama na mke wake akaenda. Lakini akawa katika dini. Naye akasema nimesikia wito, baada ya kuzewa kanisa, naye akaanzisha nini? Kanisa mahali fulani. Alipoanzisha kule akaenda kule. Na akapata watu, akawa anaendelea nao. Sasa mimi nikawa sina nguvu ya kwenda kumtenga kule kwa sababu tayari yuko wapi? Yuko nje. Akawa na kanisa tu tukaendelea. Sasa kumbe yeye akaendeleza vita ya kunipiga mimi. Mimi sijui. Viongozi wangu wa dini wakaanza sasa kuja na kunishambulia mimi. Mpaka wakaja kutaka kunifukuza. Washirika wakagoma. Mimi nilikuwa sielewi. Nakuja kanisani kama hivi, nakuta washirika wale viongozi wanasimama, tumekuja hapa jamani tunamsimamisha huyu mchungaji wenu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Watu wakashangaa. Wakalafu wakagoma, haiwezekani. Kwani anakosa gani? Tuambie makosa yetu. Makosa yako. Basi wakachukua fursa ya yule ndugu sasa ndio akachukua fursa ya kulikuwa imeandikwa kwa mashine kwa typewriter. Akaanza kusoma dhambi zangu nilizozifanya. Kwamba tunamsimamisha yule mchungaji kwa sababu alifanya hivi. Alihubiri siku moja kwamba, na ni kweli nilihubiri. Alihubiri kwamba waskofu sio huduma. Ni kazi ya kutaka, ni kazi ya kutamani. Huduma huwa ni mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Waskofu ni kazi ya kutamani. Si ndivyo ilivyo jamani?
na ni kweli ndivyo ilivyo. Na nilifundisha kweli kwamba wasikofu, mtu akitamani kazi ya wasikofu, simeandikwa hivyo, atamani kazi njema. Ni kazi ya kutamani, ni hivi na hivi na hivi. Nikafundisha jinsi nilivyo kwamba hiyo huduma itoki kwa Mungu. Huwa tuipo ya kutamaniwa tu hapa na watu. Na ndio maana zina matatizo kuliko maelezo. Bwana asifiwe sana. Basi nikafundisha tena, usimtumaini rafiki. Nikafundisha mambo mengi tu kuhusu viongozi na jinsi ya kuweza kuamini viongozi. Usimamini kiongozi bila kuona maisha yake. Na maandiko yapo, nikasoma, nikafundisha. Kumbe yule ndugu alikuwa ameweka mtu pale anachukua zile notes anapeleka. Usimamini kiongozi mpaka uchunguzi mwenendo wake ukoje, afu uige imani yake. Na ndipo ilivyoandikwa katika Ibrania 13:7. Nikaandika hivyo. Sio kila mtu anayekuja tu naamini, hapana, angalia maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ikawa ni shida kubwa, nikaja kusimamishwa kwa yale mafundisho. Washirika wakagoma. Walipogoma wakashindwa kunitoa, nikabaki pale. Yule ndugu akaanza vita nyingine, akaanza na nyingine tena. Mimi nikamchukia kweli. Nikamchukia ile ndugu. Yaani huyu ndugu anatafutia nini? Niko hata kumsaidia mke wake hapa, alafu sasa ameshakimbia ameenda kule. Okay, mimi nimemwacha, alafu ananifuatilia, ananichongea kule. Nilikuwa kiongozi wa jimbo, kiongozi wa kanda ya magharibi, katibu wa kanda ya magharibi mikoa sita. Nikashitikia siku moja naletewa telegram. Kuanzia sasa Mpule sio katibu wa kanda tena, isipokuwa fulani ndiye atachukua nafasi yake. Fulani yule ndio yeye. Ndio yeye. Akasema tena afadhali uniondolee ukatibu, maana ilikuwa linanisumbua, maana linanihangaisha, natembea Kigoma, Bukoba, sijui Tabora. Nikajiuliza, hivi kweli mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu kweli kwa staili hii? Yule ndugu ninamchukia kwa nguo hicho. Mungu Baba nisaidie. Nisamehe kwanza kwa moyo wa jinsi hii. Halafu niende sasa nione namna gani nitamwomba msamaha yule ndugu kwa kule kumchukia. Ilikuwa ni kibarua kigumu ndani ya moyo wangu, hapa kuna vita. Mwili hautaki, lakini roho inataka. Lakini mwili hautaki. Nitajionyeshaje kwake? Itakuwaje? Nenda kunyenyekea kwake. Sisi na nini na nini? Kuna vita kubwa. Ndio maana jana nilisema kwamba ni rahisi kutoka duniani kwenda mbinguni, lakini sio kutoka mwilini kwenda wapi? Rohoni. Rohoni ni mbali mno. Kutoka katika tabia za mwili kwenda katika tabia za rohoni, tabia za uungu, ni kibarua kigumu. Nikajihoji. Na wakati ule nimeshafukuzwa, maana niko kwa Wakristo walipokataa mimi nitoke pale, nikabidi nifukuzwe tena kwa loudspeaker. Mimi nilifukuzwa kwa loudspeaker kwenye mkutano wa hadhara. Tangu leo hatumtambui mtu huyu, na mtu asiende pale kwenye ukumbi, watu watumie ukumbi fulani kwa kulia. Asiende kwenye ukumbi ule kwa jina la Yesu. Watu wakapiga nini? Vigelegele wakashangilia kweli. Nikajua kesho yake sitapata watu, maana ilikuwa ni Jumamosi jioni. Kesho yake je, watu watakuja kanisani? Ila Mungu saidia, nilipokwenda kanisani nikakuta watu wapo, wala sipe sana. Nikaendelea. Sasa baada ya hapo sasa ndio tukabidi tutengeneze dini nyingine. Lakini yule ndugu nikawa namuona huyo amenifukuzisha. Hivi na ikawa ni shida. Injili ilipofika ikanishughulikia moyo wangu. Miaka miwili ninateseka namna gani niweze kumwendea huyo mtu. Siku moja nikamwendea, nikamwambia ndugu, samahani, nafikiri yale mambo yote yaliyopita miaka kadhaa iliyopita, miaka miwili hivi, naomba tu unisamehe ndugu, kwa kweli nilikuchukia. Na yeye akasema, hata mimi nishasamehe, na nishasamehe, hamna shida. Ila nikashuhudiwa tu anasema, kwa sababu anasema, kwa sababu mimi nimesema. Mnanielewa ninapozungumza? Basi kawa hivi. Kipindi hicho sasa akawa ameenda kusoma Bible school fulani hivi Kenya. Alipokwenda kusoma kule, ikatokea shida fulani kule shuleni. Anasema kwamba alipokuwa akijisomea darasani, mvua ilikuwa inanyesha. Baadaye radi ikapiga. Ilipopiga balbu, tube light, lakini ilikuwa ni balbu hizi balbu hizi. Iko hapa juu anasoma hapa. Ikapasuka, ilipopasuka ikamwangukia. Ilipomwangukia ni kama vile akaparalyze.
akampeleka kwenye matibabu ikashindikana, hivyo hivyo akapata fadhila na kumleta nyumbani. Basi akapata shida hiyo. Sasa tukawa tunaenda tu kumsalimia, tunamtia moyo. Yaani kabisa wapendo ilikuwa naenda kwa upendo. Na alikuwa ameparalyze kuanzia hapa mpaka wapi? Mpaka chini. Yaani nampenda tu. Yaani Mungu ameshanisaidia hapo. Nilikuwa naona sasa huyu ndio adui yangu. Lakini sasa Mungu nisaidie nimpende kabisa. Nilikuwa nafanya kwa moyo. Kwa moyo. Ikawa hivyo. Sasa kuna siku nikawa nimesafiri nikaenda Mauritius. Nimeenda kule nimekaa kama mwezi. Sasa nikasikia moyoni hivi, rudi nyumbani haraka, rudi nyumbani haraka, rudi nyumbani. Wakati wa kuondoka bado, lakini rudi nyumbani haraka. Nikamwambia ndugu zangu wale wa kule, jamani mimi natakiwa niondoke haraka sana nirudi nyumbani. Rudi, rudi, rudi nyumbani haraka. Basi nikafanya utaratibu wa tiketi ya ndege nikaondoka. Nikaja nikaanza kuona wivu tena ndani ya moyo wangu.